So my time, so kaa tunadai kulala, tulikuwa tunazitoa, tunazipanga hivi. Alafu si wote wawili tunalala kwa hii kitu. Tunazifit, tunajifinya hapa. Tunadose hadi asubuhi. Nilikuwa natumia ile mattress kama nyumba eh. Naisimamisha hapa. Inafunika the whole area. Yeah, juu hapa baridi ni noma na eh, yeah. So hapa ndo base manze. Nimekaa hapa, tumekaa hapa na msupa kwa wiki moja hivi. Ndio tukasema tuweze endelea hivi. So nikabonga na labs. Labs akasema bro, haina haijai kwa noma. Wake up to a daily day. Vitu zitakuwa fiti nini. Yeah. Juu ya ile space. Nijua ile space alafu unajua pale ni place atufai kulala. Temporary. Ni temporary tu. Tufai kulala pale ni studio unaona.